Upande wa polisi waomba mahakama kumzuilia Eliud Wekesa alimaarufu Yesu Wa Tongaren kwa kipindi cha wiki mbili ili wakamilisha uchunguzi dhidi ya Eliud Wekesa. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Jina langu ni Charles Kangwana. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi mtazamaji, tunakurai uweze kusubscribe ili uzidi kupata taarifa kemkem. Mtazamaji, Eliud Wekesa alimaarufu Yesu Wa Tongaren amefika kwenye mahakama hii leo ili kuendelea kuhojiwa kuhusiana na mafunzo anayotoa kwenye dhehebu lake. Aidha ni kuwa Yesu Wa Tongaren hiyo jana alifika mbele ya kamishna wa kaunti hiyo ya Bungoma Bwana Francis Kaoli, ambapo Kaoli alisema kuwa wataendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kuhakikisha wametoa ripoti kamili kuhusu wa maafisa wa polisi hile wamezomzuilia Eliud Wekesa maarufu Yesu Wa Tongaren kwa kipindi cha wiki mbili ili wamalize uchunguzi kumuhusu yeye. Hata hivyo ni kwa hiyo jana maafisa kutoka kitengo cha DCI walizuru kanisa la New Life ambalo lipo kwenye kaunti ya Bungoma, ambalo linakisiwa kuwa na uhusiano na kanisa lake mchungaji Ezekiel Odero, ambaye pia anaendelea kuchunguzwa kuhusiana na mafunzo yake kwa waumini mbalimbali. Ni taarifa tunaendelea kuipatia kifua mbele, tutaiangazia zaidi tena. Endelea kuwa nasi, ni ndani ya Kangwana Media. Naitwa Charles Kangwana, tutakuarifu mengi zaidi pindi tu yanatokea kutoka maeneo yote hapa nchini hata nje ya taifa la Kenya.